Number one, we are not fearing you. We are neither fearing your allegations. Sisi, kama vile tulikueleza wakati ya campaign, sisi ni watoto ya maumau. Hutatutisha na maandamano. Na tukasema vizuri sana, hatujabeba watoto kwa mgongo. Hakuna mkenya hapa ati anaogopa mtu. Hatukuogopi. Tukiona tumekakaa, hatuogopi wewe. Na sasa nilisikia unasema tunakupagia. Let me just tell you the truth. Yes, we are fighters, we are maumau. But we choose which battles to engage in. We don't fight those kind of battles, charlatan battles. We fight real battles, like the one that was there in August. Sio hii ya kurusha mawe bili tatu. So kama unapangiwa, sisi, kama ni kupanga, hata hatungekaa watu watatu kukupagia. Mmoja peke yetu ya hao wote ulitaja, mmoja tu. Hakuwa na need kuita mkutano pahali. Mtu mmoja anakuweza na maandamano yako. So we cannot waste our time, three leaders, ati tunachorea wewe kwa kurusha mawe bili tatu. We have time to do better things, but not those funny things. Na kama unaota saa ingine, unaamuka unaletwa kwa press conference uoge, saa zingine ni vizuri kwanza unatulia, usigizi inaenda chini. So that the things you say on the press are things that are coherent.